Vino kana kwa manana kademka. Eh, mwa magara. Kena besta wapa. Eh. Anuze kademka kake ina akwaya. Eh. Na yuke le tukai. Eh. Na kakulia sasa. Eh. Uh-huh. Anondo kena kena chali wako yu. Mm. Kango ni akese. Ai, nige yu. Na ke akademka wethi ya wawo yoki. Kwa gauma. Aye. Eh. Uyoki. Mbona na kwa kina akwaya. Ai, na kumana ili azitori na zana agu. Kake teka skati kakubi. Mm. Kene teka nisane. Eh. Nano wene kaina mbai? Kaina mbai ka? Mbai bo! Ah, ina kumana kumana. Mbana kwa kende kanisani? Na mwe kata? Zina mati yetina. Hmm. Mati monga mambele lo wa kanisa. Eee. Na yuke le tukaka mbea kuya mwano ee. Eh. Tulike ba kanisani ee. Eh. Nkunenge ki? Ii, pa. Kanisa na mwenenge ki? Chau. Ki mbodi. Haidio naro kwa zegizi kanisani. Kwa kina akwaya. Ana ragizi mani. Aye. Hmm. Ne kalanga buka nisani mbelelo. Eh, eh. Na manama ina eh. Makone ki mbodi. Uh-huh. Ama alia meli yako ki? Iwe mwana kana story zani. Meli yako kilia. Bayangu ya meina kwa ya makone ki mbodi. Mwano mkoko ya ni mtugu muna kana mkoka mwano. Ana kana wezu kese nga wana nga wane yako. Tukwa nisani ya zine kuchonga kuchonga. Ayo. Oza hawa we.